wakidina na roho wenyu simalalamana. Ah, simanyangira mwatwalilo ama bado simtwalilo. Ah, lakini mneshile mtwalo kan sawa sawa kama ngira so twalilo hakisho twalo. Kwa sababu tishile tumanya flow kwenye ngara isiwa sagala te 10,000 tishile confirm. Kwa sababu iminke jelo la kwa li group yetu ya sagala wandwe 9.8k members, yani kama wandwe 10,000 ya kwa li group. Lakini tamu mkakura te 10,000 to siwa sagala ose putu na ajesu yo digital, isite digital wa kwa group te 10,000 na ajewe noko kaya wana wana ake ni wengi sana siwa yo digital indami to se putu mikane te 10,000 full.